kama hapa hivi kwetu sisi pia hatupendi kutoa doba hivyo hivyo. Tunapenda kutoa na mafans. Jo mafans wametufikisha mbali juu kasi yo ni au mafans hatungekuwa hapa. Sasa pia nyinyi mkichapa madoba zenyu mnafaa kutaja watu. Alafu pia si ati ni kuwakula juu pia sisi itabidi mkitaka kubola mnatoa maweng kiasi. Ndio doba ikuwe moto. Kama mmeona hiyo red eye na sisi mbona venye ko tiffin mafans wame big up wengi. Mimi naweza waambia tu hivyo tu. Oba Collabo pia mwaza tu Tracy rima tu ni osa. Rima ni osa siti kadeda. Hello guys, welcome back to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Kama uja subscribe, make sure ume subscribe, comment, kushare. Na wambenga kusubscribe na kwa free of charge. Na unona leo niko na my artist wanaitua Suncity. Tushai patana nao, lakini wacha tuko na leo bado tuatembele. Yeah. So wacha waji introduce, washe na sisi story. Hevlo wamekua kiendelea na machallenge zenye wamekua kiface kama Suncity. Tuanze hapo. Wacha tuanze tu hapo. Hey yo, mina itua mzaga mpoto mwuku hivisa au. Naitwa Kiki. Mimi nyesi Mbogi lakini najaribu tu tuomoke na mamuri wangu. Bana MG hapa. Kama kawa pilato wa debugzi. Au. Magereza hapa. Last born mpoto mo hapa. Dika sa general. Madichim City hapa hivi. Ya umesikia ndo majina yao. Nyi kama Suncity, watu wanauliza mmekuwa mmepotelea wapi? Una Mbogi zingine zinatoa mangoma lakini nyi mmekawia sana. Hadi watu wanashindwa, "Ai, kwani iliisha? Unaweza tuambiaje Pilato?" Yo, kama Pilato tukakilisha City. Unaweza sema si ati tumekaa hadi leo inaweza drop. Si ati tuko ati atubanze sana na lakini pia kuna na shughuli za chuo na bado so. So, maje mzaga. Kama dana chafu apige ngasha mimi naweza sema hivi nikiwakilisha City ni ati sisi hatunanga pupa. Juzi vitu tunazipelekanga mdogo mdogo. Sasa ukiwa na pupa hadi utoe doba yenyewe inaweza kosa hadi kuit. Sasa sisi tunaendanga mdogo mdogo tukiwa na saja. Mimi naweza sema tu hivyo. Ni kama Suncity si wenyewe unajua mnakoga na ma challenges kabla mtoe doba, si ndio? Ni ma challenges gani mna facing hapa hivi mtaani? Sisi ma challenges ni mob. Yeah. Kama venye watu wanasema ngati bado sisi tuko tu chini, si ndio? Sisi tunajitambua hivyo hivyo. Ukandoongee. Yeah, hey, umetulia. Unaitwa nani kwanza? Mimi naitwa Madech Msiti hapa sawa tu. Hadi sisi bado sisi tuko na ma challenges mingi. Sasa ni venye sasa tukidai kutoa doba, mara ndio hiyo atupatani. Wengine ndio wako, wengine wako chuo. Ndio na kuanga tu baa yetu. Sasa ni mpaka tu tufunge kwanza chuo ndio sasa tupatane tena ndio tuwe doba. Na watu tu wengine hapa kutu dis kutaka tu kushindana na sisi hivyo tu. Hivi ndio kuna Mbogi zimetokea hapo zimekuwa zikiwa dis ndio. Ni message gani mnaweza wapatia hapo? Si tuambie ni message gani zapatia watu wamekuwa kiwa dis. Mnaweza waambiaje? Nika last bona hapa mpotmo. Naweza waambia hiyo si tuna maneno. Kama da kutu dismondele, Naapel tapatana ni hivyo hivyo. Message yako maeta taka. Mimi naweza sema hivi kama mzaga nikiwakilisha City, message yangu ni atiaje. Wewe endelea kutu dis juu ndo unatupatia ma likes, unatupatia ma subscribers nini. Lakini ni ati wetu kujue ni Mbogi fulani na unatu dis. Tupatane na wewe. Ai buda utasare mbwembe buda. Sipia watu pendi kungamu. Hivyo hivyo ngori ngori. Jupia sisi tunakonga tumetulia tujai dis Mbogi yoyote. Hivyo tu. Yote wanatu dis. Mimi naweza ambia msari mbwembwe sawa. Ama spark ni ngapi ya mji? Spark ni mbwe. Kadela au. Bado kuna issue fulani wase wengi unitext ndio. Wananiambia ni mafans wamenituma nikuja hapa niwapige interview ni Suncity. Kuna hii doba fulani tuwasetoka, sinimesikia. Kweli kuna mtu hajasikia hapa.
si bado kuna ile set ya kwanza hii yenye imetolewa ni remix ndio hii bado wamewadis bado mko na hiyo beef ama zi beef ilisha lakini sasa unaona venye waliitwa waliitwa na studio ndio yani ile ilikuwa low quality sasa hii ni quality ya juu sasa kaitwa ndio ikuje ikiwa vida safi na malifisa sasa ndio akaitwa lakini this ilishanga si kama Mariomo tulimalizanga beef yeah. MJ ebu embia watu this ilisha wenyewe unajua pengine ni message yako na Pilato zifanana si ndio ambia wase hapo yo bana beef ilisha kasha lakini pia iko tu sawa najua ngoma pia lazima watu adisiane ndio julikane lakini sasa tunapopa nyinyi mtu dis haina mambo bado tunajulikana na wale mafans shukran sana jo bila nyinyi jo hatuwezi lakini nyinyi Russia iko tu fine beef ishe kazi tuchape vitu safi sawa city osa na tuseme hapo kuna mayuto anataka kufanya kwa by the way unaona kuna Mbogi flani tu team rotejo roster gang umeamsumwa nao wanadai mpige collab lakini wanaona ni kama mimi ni mrazi sitaki kuja kuambia leo ndio hii ni waletea pa Suncity acheni sikieni vile watawaambia juu mimi siwezi kuwa nikiongelea wao ndo watajiongelea tuambie kuhusu mambo ya collab kobola nao si mnajua tu kama kama da lakini pia lazima tu pia tuone ngoma zenye mmetoa juu leo asubuhi ni mwakiche nimeona venye mlikuwa mnapigwa interview mko fit hizo mtaa yenu lakini sasa hapo hivyo mnafadi mnachapa doba nyingine moja moto mkiwa hadi na Mbogi hivi sasa mkikaa hapa hivi kwetu sisi pia hatupendi kutoa doba hivyo hivyo tunapenda kutoa na mafans Jo mafans wametufikisha mbali juu kasi yo nyi au mafans atunge kuwa hapa. Sasa pia nyinyi mkichapa madoba zenyu mnafaa kutaja watu. Alafu pia si ati ni kuwakula juu pia sisi itabidi mkitaka kubola mnatoa mawe kiasi. Ndio doba ikuwe moto kama mmeona hiyo Areda ina sisi. Mbona venye ko tiffin mafans wame big up wengi. Mimi naweza kuambia tu hivyo tu. Oba collab pia. Mwanzo tu trace rima tu ni osa. Rima ni osa city kadela. Hiyo collab mnasema bado mnafaa kuangalia. Watu mnapiga nao collab. Sasa unaona kama yenye kuna mjama fulani sijui alikuwa anaitwaje. Alikuja hapa zabe. Katuitisha collab. Sasa si tukauliza kwako na ngoma kusema ndio lakini sasa venye ajai launch tukasikia wako fiti ilikuwa kwa menje yao sasa kusikia kwa hivyo tukaambiwa tutawapigia tusikie kwa hivyo nyinyi hakuna nyinyi mcharge collab si ndio onyo mchaji lakini mnataka kuangalia video zenye wanatoa kama ziko fit kama mnaweza endanisha si ndio alafu hapo kuna mafans unajua kama si mafans Suncity ingekuwa ama nadanganya si ndio ni message gani mnaweza patia mafans wenu tuanze hapo kila mtu unajua message ya huyo zifanana na message yako tuanze hapo message yako kwa mafans wenu unaweza wapia siku mafans mapatia tu ni mbwege tu hapo hivyo jinyo umefanya tuku hapa tu sai tulikuwa tu kumtea tumeboeka hadi hatuna rada lakini mafans wakaanza tu kutu watatu kutu chill up tu wakatambia tu aje venye hapa mtamu napiga wa mistari mjaribu tu mnaweza enda mbali andaya sasa ama fans mapatia tu mbwege mwatambua tu mimi naweza semaje mafans potmo tunawatambua sana hapo umetusupport kwa kila kitu tunafanya big up naweza ambiaje mafans naweza mmetupeleka juu sana hiyo kazi ya kusubscribe na kulike naweza penda tena muendelee hivyo na hiyo moyo Emile Zambia tu mafans asanteni sana kwa kutufikisha hapa kasi nyinyi tungekuwa hapa muendelee hivyo city dealer mafans napenda mbwege asanteni kwa hizo malikes na masubs muendelee hivyo kama Suncity hatutawaangusha wale wenye mnaona wana to diss pia si tunazoangushia diss lakini bado
sipendi kubishana nao. Na watu kubishana nao mbwembwe nyingi. Lakini sina hata mbwembwe City Kadela au bana MG hapa. Asanteni sana mafans. Kwanza ikienda kwanza number 1 fan wangare. Shukran sana. Tuendelee hivyo hivyo. Tusonge City Kadela. Kiki, enye mafans tunawabiga up tu sana. Jonyewe, atunge view peke yetu bila nyinyi. Thanks. Awo, kamza gampotmo nikiwakilisha City. Iniadisi ya time mine za semaje. Nyi mafans enye nyime tuokorea penye tumifika. Jupia tujafika pia na nyinyi peke enyu. Pia kuomba kwetu pia metuokorea kwa saja. Na pia mine zaambiaje nyi mafans. Kama nonanga tumetulia hivi, msione ati City ati ni wajinga. Tumetulia, industry si ati ni kudisiana. Kudisiana hiyo ni vako za kirosklat. Natulia tu. Ukisare mbwembo, utenda njia yako mzuri vile unadai. Saka uko na pupa, utenda wapi. Situ natulianga, vitu zetu tunazipanganga tu mzuri. Juwadi tuko na maprogram mingi za unafa kuchapa na maproject. Lakini sasa, tumetulia tu. Si atupanguingui yodo ba mesikia mweru. Si atupanguingui. Ini hadisi ya time, shugulika na kwako. Awo. Bidhewe mafans kite iko hivi. Before day kiishe, kuna ngoma mtona msani mwingine mbaa, mtoka Mbogi Genje. Kuna vitu tunafanya na bana. Majina ni Ghetto President. Very soon, before day kiishe. Bana, na msisao number 1 fan, saja. Na mpea kila rank. Na bado venye ametufikisha na mtambua. We mtazamaji wangu umesikia hiyo ndio maoni ya Suncity by the way. Unasikia wako na kazi yao wanasema ni kujituma. Kwa huko hapo wenyewe na yeye ni fan wao. Endeleeni kushare video zao, msubscribe, mshare na mcomment. Enyewe pia msahau kusubscribe hii channel yangu. Tupatane kwa the next video nikitoa kitu moto kikam. Shukran.